Naam, karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8 ama ukipenda Eagle Ezra. Wakenya hapa nchini wameweza kumsomea vikali mtoto wake Francis Omondi Ogola aliyekuwa mkuu wa majeshi Bwana Joel Rabuku Ogola, kwa kuonekana kwamba anataka kuweza kuitilafiana na uchunguzi ambao viongozi pamoja na wananchi wameweza kuagiza ili kubaini ni kipi ambacho kiliweza kumuua mkuu wa majeshi hapa nchini. Francis Ogola aliweza kuzikwa mnamo siku ya Jumapili tarehe 21 Aprili mwaka 2024. Bwana Ruto aliweza kuagiza kwamba uchunguzi ufanyike baada ya viongozi wa Azimio pamoja na wananchi kote nchini kumpea pressure kali kwamba wanataka uchunguzi uweze kufanyika ili tuweze kubaini na kujua ni kipi ambacho kiliweza kusababisha kifo chake Francis Omondi Ogola, ambaye aliweza kuaga akiwa in the line of duty. Kwa sababu uchunguzi wa kwanza unatuonyesha kwamba ndege ambalo liliweza kumwangusha Ogola halikukuwa lile ambalo amepewa kikatiba. Ndege lake ile siku ya Alhamisi tarehe 18 mwezi ni wa 4 mwaka 2024, kipindi ambapo alikuwa anaelekea upande wa Elgeyo Marakwet, ndege lake ambalo amepewa kikatiba liliweza kubadilishwa, akapewa ndege tofauti. Lile lake likaweza kupewa mwanasiasa fulani ndani ya serikali aende ziara za atujui ni za kikazi ama ni zake kibinafsi. Wakenya wanauliza mbona ndege liliweza kubadilishwa. William Ruto ameweza kuagiza uchunguzi uweze kufanyika. Mtoto wake mwenye anaitwa Joel Rabuku Ogola ameweza kuwasomea Wakenya akiwaambia kwamba watoe akili kwamba serikali ndio iliweza kuhusika kwenye kifo cha babake. Wakenya wanauliza hivi, mbona mwanaye hataki uchunguzi uweze kufanyika? Kwa sababu wao Wakenya wanaamini kwamba kutokana na jinsi ambavyo wanasiasa serikalini walikuwa wanamsomea ulienda state Bomas of Kenya kwenda kubadilisha matokeo kiti cha urais, uenda waliweza kufanya nini? Kuitilafiana. Na wao wanataka uchunguzi uweze kufanyika. Huyu mtoto ni wa Ogola kweli? Hapana. Huyu mtoto? Huyu mtu ama ni wa Ogola wa nje? Hatuelewi. Kwa sababu kama mtoto wa Ogola angengoja vile rais amedirect investigation ifanyike. Yes. Na sisi hapa huwa tunaongea na evidence. Ukisoma hii gazeti hii ya The Standard. Gazeti ya The Standard ike nasema Ruto amesema investigation ifanyike. Na mtoto wa Ogola naye anasema hakuna haja. Anasema bloggers ni wajinga wajane na babake. Mtoto ako na kiherehere sana. Mpaka mtoto sijui kama Kiafrika babake akizikwa inafaa usimame ndani ya kaburi yake. Mimi naona kijana amesimama ndani ya kaburi yake na wazee wengine. Wewe Rabuku, uko sawa ndugu yetu, hatukuchukii. Wewe ni ndugu yangu, ningekupata ningekuvuruta kando tuongee kidogo. Kiboko. Ningetoa hii mshipi yangu ya gold, muonyeshe. Hii mshipi ni ya gold, ningekuchapa nayo upata akili. Hii mshipi ya gold nikikuchapa nayo unapata akili. Kwa sababu wewe ama wame huyu kijana ni kama amevurutwa kanda akaongeleshwa. Alipewa chai. Hatujasema serikali ndiye mehusika, lakini tumesema wacha wafanye uchunguzi. Na wewe kijana umesema tu haya, huyu kijana hana huzuni, huyu kijana
Huyu kijana amefurahi tu kwa matanga. Kijana ana smile tu. Na mbona Ogola ambaye ni senior general alitumwa kuangalia leaking classes. Madarasa, madarasa kweli. Madarasa hata wazazi wangeangalia. Badala ya Mr. Joel Rabuku Ogola kuweza kuonekana kama mtu ambaye amefiwa, atulie na yeye aweza kusema kwamba okay, kama ilikuwa ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu ni sawa, lakini kama kuna mtu ambaye aliweza kuhusika hapa ndani, tunahitaji taasisi za kibinafsi, mashirika ya kibinafsi pamoja na wachunguzi waweze kufanya uchunguzi. Ikibainika kwamba aliweza kufariki baada ya ndege kuweza kupata itilafu ya kimitambo, ni sawa. Lakini Mr. Joel anasema eti kwamba serikali na baba yake walikuwa wanapendana. Kwa hivyo Wakenya pamoja na bloggers waweza kutoa ile mind ya kusema kwamba babake aliweza kuuliwa. Sometimes the politicians make so much noise but the results we can't see them. And kelele ni mingi lakini kazi saa zingine ni kidogo. And that one I'm not afraid of saying. I commit to you before God, the public and the president, I will change this area. In fact, my first school that I wanted to start working on is Papnyadiel, just down the road. But my father, having been brought here, this will be my first place. And Your Excellency, so knowing your working relationship with him, let me just put this to rest. As a family and as a community, we thank you for putting your trust in general. So Your Excellency, once again, thank you very much. Na watu wache kusema hizo maneno zao ati he did this. These guys were friends in State House. Nyinyi mjai kuenda huko. Mimi mzendo alikuwa ananiambia anapenda president sana. They were good friends. So your maneno from today, unless you're quoting me, muachane nayo. Karibu tena, kama wewe ni mgeni na unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali chukua sekunde yako 1-2-3 ukapige subscription, ulike video, bonyeze kengele, alafu ushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1-2-3 vile vile. Kila ambacho nakuomba mpenzi mtazamaji, tujuze eneo ambalo ulipo. Kama uko +254, ningeomba niweze kujua mkoa wako ama kaunti yako. Kama upo nje ya taifa la Kenya vile vile, kila ambacho ninakuomba ni uweze kunijuza taifa ambalo ulipo. Karibu tusonge mbele. Wakenya wameweza kugadhabishwa na jinsi ambavyo mwanae Francis Omondi Ogola anaingilia uchunguzi ambao unahitajika kufanyika, because some of the Kenyans have spoke to today. Wanasema kwamba jinsi ambavyo huyu kijana aliweza kutamka kwamba serikali na baba yake walikuwa marafiki wa chanda na pete, wende ule uchunguzi hautaweza kufanyika jinsi ambavyo Wakenya wanataka. Ingekuwa familia inaipea pressure serikali wafanye uchunguzi, bila shaka hata mashirika ya kibinafsi yangeweza kujitolea ya kuje ndani yapige familia jeki ili uchunguzi ufanyike. Lakini hebu sasa niambie, kijana anaonekana mtu mwenye akuna furaha, na nielewa, anaonekana mtu mwenye akuna furaha, mtu mwenye hajaweza kufiwa. Ukoshiwa kweli uchunguzi utafanyika? And that's why umeweza kusikia Wakenya wakiuliza, je, huyu kijana aliweza kuitwa kando akapewa pesa ili asinune, ama kijana ameweza kufurahia anaenda kurithi mali ya mzee wake ambaye ni Bwana Francis Omondi Ogola ambaye ameweza kuaga dunia? Mbona kijana anaonekana kwamba si mtu ambaye ameweza kufiwa? Sio kubaya. Baka watu wengine wanauliza, was this the real son to Francis Omondi Ogola, ama ni mtoto wa kambo? Huyu kijana angeshirikiana na familia, tukianzia mzee wake,
Francis Omondi Ogola yule ambaye ametimiza 100 years ili serikali ipewe pressure jinsi ambavyo Azimio wameipea pressure, wananchi wamewapea pressure wafanye uchunguzi, Wakenya waweze kujuzwa. Okay, hii ndio ilisababisha Francis Omondi Ogola akaaga dunia, kwa sababu kuna wale ambao wanahisi kwamba huenda mirengo ya kisiasa iliweza kuingishwa hapa ndani. Huenda watu wamepiga deal za uchaguzi ujao, wamuondoa haraka haraka hivi alafu waweke watu wao wale ambao wanaamini ili 2027 wafanye mambo yao jinsi ambavyo wanataka. Sijui Wakenya watakuja ku come into terms kwamba Francis Ogola aliweza kufariki, because first respondents waliweza kutuambia kwamba ndege kipindi ambapo ilikuwa inaporomoka kutoka juu angani kuja chini, propeller ilikataa kuzunguka. Hiyo ndio uchunguzi, ama huo ndio uchunguzi ambao ungefanywa ili tujue mbona propeller ilikataa kuzunguka. Je, kuna mtu mwenye aliweza kulock kutoka kwa umbali na remote ili propeller isizunguke? Pili, mbona ndege ya CDF, mtu ambaye anakaa kama president, ilipata itilafu? Lakini mtoto wa Ogola yeye ameweza kusema kwamba tumemzika baba, hata hakuna haja ya uchunguzi, jinsi ambavyo umeweza kusikia wananchi wakisema. Je, unaweza ukamwambia nini mwanae Francis Omondi Ogola, mtu ambaye anaitwa Joel Rabuku Ogola? Uchunguzi wa babake usifanywe ama tufanyiwe uchunguzi ili tujue mbona watu wanazidi kuaga bwana wenye wako kwa mamlaka? Mtu kama babake siku zake za kuaga dunia zikukuwa zimefika, tujuzwe kuna mtu ambaye aliweza kuhusika ndani ama ilikuwa ni mapenzi yake Maulana? Sema nasi.